Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimekuja leo tujifunze pamoja namna ya kutawadha. Kabla ya udhu, hapana budi kumtaja Allah aliyetukuka. Tunasema bismillah. Kisha tunaosha viganja vyetu vizuri mara tatu, na inapasa tuingize maji baina ya vidole vyetu kama hivi. Kisha tunaingiza maji mdomoni ili tuoshe mdomo vizuri kama hivi. Tunafanya hivyo mara tatu, na hiki kitendo kinaitwa almadhmadha, kusukutua. Na tunajalia baadhi ya maji katika pua zetu, kisha tunayatoa. Tunafanya hivyo mara tatu vile vile, na hiki kitendo kinaitwa alistinshaq walistinthar, kupandisha maji puani na kuyameka. Kisha tunaosha uso wetu kamili kama hivi mara tatu, na inapasa maji yaenee uso wote kutoka sikio la kulia mpaka sikio la kushoto, na kutoka juu ya paji la uso mpaka chini ya kidevu kama mnavyoona. Kisha tunaosha mikono yetu mara tatu kutoka katika ncha za vidole vyetu mpaka katika viwiko viwili kama hivi. Tunaanza na mkono wa kulia kwanza, kisha unafuata wa kushoto, kisha tunapangusa kichwa chote mara moja. Tunaanza kupangusa kutoka mbele mpaka nyuma, kisha kutoka nyuma mpaka mbele kama mnavyoona. Na inawezekana pia kupaka kutoka mbele kuelekea nyuma tu, sikio nywele ni nyingi. Kisha tunapaka masikio yetu pamoja kutokea ndani na nje mara moja kwa maji ambayo tulipaka kichwani muda mfupi. Kisha tunakosha miguu yetu mpaka katika fundo mbili vizuri mara tatu. Tunaanza na mguu wa kulia, kisha tunafuatia wa kushoto.